vipi mazee, zanto hapa na leo ni kundani ya Sanaa Sector TV. Welcome to our YouTube channel mazee, uweze kusubscribe na ubonyeze hiyo kidude mazee. Usitoke, usipunduke maana tuko na msanii mkubwa leo ndani ya Sanaa Sector TV. He? Acha ajitwambie anaitwa nani, anafanya kazi gani na anajihusisha na nini kwa hii industry ya usanii. Mambo vipi bro? Poa sana manzi. Unaitwa nani? Anaitwa Miracle Kevin. Kevin made it kama kawaida manzi. Na hii jina Kevin made it, made it namaanisha nini? Kama kawaida as in mini producer. Yeah, na hiyo ndio jina langu kama producer as in nikifanya music. Yeah. Sasa so, tukiache jina ya producer manzi. Nilikujua kama msanii kwanza. Sana nataka kutuambie career yako ya usanii. Ilianza lini na ulianza kwa wapi? Usanii nilianza nikiwa shule. Tukiwa shule primary huko. In the year? 2009. Unaweza kumbuka first song yako ambayo uliandika? Nakumbuka manzee, utasahau aje? Unatema kiasi? Manzee, ilikuwa inaenda Yesu wangu yuko moyoni, kila mtu shika burudani, uwezo mwingi duniani ukimpokea kwa wazi. Yeah. Manzikalio. Na Kevin, nani alikuinspire kuandika muziki ama kufanya hii muziki? Kina Rafton manzi, na hiyo story nimekuwa nikipea as in nikipeana sana. Kina Rafton na kuna msanii alikuwa anaitwa Miracle Boy. So kuna time kuna pasi anaitwa Mike Brown. Yeah, sikuza, Mike Brown mmoja huyo. Sikiza kwa Nairobi manzi, alikuwa na as in alikuwa gana kama analeta ma crusade nini tawasanii. Unaona? Na hapo hivyo ndio nilipenda kenye wanafanya nini, na hapo ndio nikajigundua naweza yani hapo ndio tamaa ya music ikaingia. Na before hapo hivyo nakumbuka back in 2005 huko nilikuwa napiga drum sana shule nini, nilikuwa napiga drums mimi, nilikuwa nawapigia. So hapo pia I think hapo sando pia u producer pia kaingia naga tu hivyo, lakini siku u producer kukuja kwanza, ni usanii ulikuja kwanza. Alafu kasema mimi naweza cheza ndani ya beat manze. Alafu sasa ni Miracle made it or Kevin made it? Kevin made it manze, producer. Na tukiacha mambo ya producer kwanza, tukiendelea, ulijuaje manze ama venye ulijuaje unaandika muziki ama venye unaweza andika muziki? Okay, yani unaandika songs zako aje? Okay, songs zangu mimi huandika na as in venye naona vitu zina happen kama kwa community kitu ki happen ama maybe niko na feeling ama mimi kenye napitia, hapo sasa ndo muziki wangu unatoka. Sasa maybe nikiwa maybe napitia kitu fulani ama naona msana kitu anapitia maybe kitu fulani, hapo sasa ndio napataga na idea inakuja na naandika muziki. Yeah. Sasa kama sasa kuna song mpya ambayo una plan ku drop na inajitaji? Ile hatari sana, hiyo ni hatari sana. Hiyo ni mzuka, yani mzuka. Yeah. Alafu yani ile kama hapo kaandika hiyo song. Okay. Ndasema as in hiyo song ni by the way ni poa. Na si ati najisifia, ni song poa sana na inaitwa La Jonyual as in maombi ya wazazi, unaona? So nini kenye ilinifanya nikuje as in come up na hiyo idea ni penye mamangu amenitoa. Ujue nikiweza kuelezea hiyo story hapa watu watalia manzi. Madhangu amenitoa mbali juu kuna time hapo 2013 nilikuwa msick sana, but mwenye alistand na mimi ni mamangu manzi, na mamangu alizunguka na mimi kila mahali ndio niweze kupata uponyaji manzi. So mwenye alinifanya sana ni kama na hiyo idea ni madhangu, na nam big up sana, nam appreciate sana mama penyuko. Mungu akubariki sana. Huku niachilia baka sasa uje niachilia manzi. Nashukuru madhangu kwa hiyo. Na pia dad pia na kubig up sana kwa sababu ulinishika pia mkono na kila kitu ikaenda sawa. So hiyo song ile kama na hiyo idea ile kama kutoka kwa madhangu, alafu pia nikajaribu pia kuelezea wenye kuko sasa hivi. Unajua sasa hivi vijana wanapotea sana, na unapata kuna wazazi wengi sasa hivi waangalia watoto wao vizuri wenye nafaa. Wanaona tu watoto wakifanya hivi na wanaacha wafanye. Naona na sasa hivi dunia imeharibika. Yaani wazazi wa sasa hivi yaani wengi wao wafunzi watoto wao. Sio ndio walikuwa wanajaribu kueleza ama kuambia kama kwa hiyo verse ya kwanza nimejaribu kusema our father, wazazi wanapiga magoti kuombea wana. Yaani pia najaribu kuambia pia wasisahau jukumu lao, wazidi kuombea watoto wao. Ndivyo hivyo.
Oh, song kali bwana. Hiyo song manze kitoka tu hivi manze. Uweze kusikiza na ushare manze. Usitupe miracle Kevin manze. Hii song ni mbaya. Mimi mwenyewe nishasikiza. Alafu Kevin, tukiendelea. Unaweza penda kufanya collab na msanii yote, jueni independent sahi. Okay, mi sahi as in yeah, bora kuja na bora ni msanii mwenye anajua kuimba na kuja na idea poa tunafanya tu. Na ukiangalia industry ya Kenya hapa hivi unaweza fanya collab na msanii gani? Huko Kenya naweza collab huko Kenya. Naweza tamani kuwa kina Garden Angel. Mbona si Willy Paul Bahati? Zinsioni kama ne, ama chemistry zingiani. Zingiani, zingiani. Lakini mi feel sana na ni Garden Angel sana. Napenda kusana. Apart from msanii wa kiume na wa kike nani? Azin? Wa kike unaweza fanya collab na msanii mgeni wa kike? Wa kike kuna msanii mwingine alikuwa anaitwa Chuchu. Sorry to say that, alikuwa anaitwa hivyo. alikuwa anaitwa Chuchu by the way. Na alikuwa anafanya gospel. Alikuwa anafanyaga gospel. So as in alikuwa msanii mkali sana wa dem, alikuwa na vocals nini. So hiyo dem as in hata nifanya amepotea, lakini mimi naweza penda nimshike mkono na tufanye kitu moja amazing sana. Kuna wimbo wake mmoja unaitwa Upendo. Upendo wako ni wa ajabu. Upendo wako si kama wa binadamu. Umenihifadhi, unadumu milele. Umenihifadhi, unadumu milele. Hiyo wimbo ulikuwa amazing sana na big up sana, na naweza penda arudi tena kwa industry tuendelee as in. Alikuwa anaimba vizuri, alikuwa analeta message sana kwa industry. Yeah. Manze, amazing, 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 tena amazing zaidi manze. Usisahau tuko ndani ya Sana Sector TV, hapa tunakuletea vitu kem interview moto moto manze. Usisahau kubonyeza manze. Tukiendelea na interview moto hapa ba. So Kevin, kama si usanii ungefanya kazi gani? Kama si usanii, obvious production. Tukiachana na production hapo kwenye music industry, ungefanya kitu gani? Ningekuwa fashion and designer. Juu nimesomea hata. Niko na certificate. Nimesomea. Sasa wasanii wakuje wavishe. Wasanii one day one time ndakuwa na clothing line yangu na ndakuwa ndaajiriwa si mafundi wazinu. Utakuwa unanifanyia kazi. Amen manzee. Hapo to sasa Kevin made it sasa. Fashion hata fashion si ati maybe ni kazi yenye ni kenye kukua damu wazini babu, ni kenye babangu anafanya ndio imetulisha imetulea baka sasa nimefika hivi. Si unaona? Sasa ni kenye na azine naweza taka yani nikijua ni kenye iko kwetu azine yani nimeona ikifanywa tukiwa kwetu babangu anashona hapo nini na alikuwa anafanya kazi amazing. Sasa na tukiendelea na msanii hapa Kevin Jusani kwa damu huwa naimbanga pale ukikoga ku ukikoga yani ukioga huwa unaimba manzesa zingine najipataka ka melody coming kwanza ukiwa kwa bafu ndio saa melody inakuwa gatamu alafu unajisikia unasikia saa iko nyingine hapo una feel tu poa yani mimi nikiwa kwa bafu zingine huwa najipata nikiimba either naimba wimbo wa msemo mwingine ama maybe idea imenikujia hapo sana kiota tu naimba. Sana Kevin huwa una perform wapi? Unaweza perform kwa club, kanisa ama event yote? Siwezi perform kwa club. Mbona na Mungu anataka hao watu ambao kwa club waweza kuleta karibu manzi. Manzi ujue sasa mimi nimeokoka bana. Na siruhusiwi, yani siruhusiwi kwenda kwa club. Lakini unajua ukitaka kuchange soul lazima uende kwa club bro. Utachangeje soul ndao kanisa, ukitaka kuchange soul enda kwa club, utoe mtu hapo kwa club. Manzi na nikienda huko anibadilishe nikuwe wa huko. Unajua watu wajuagi, like watu wajuagi, wasi wajuagi. Kama una serve God tu. Hakuna haja tena unajimix na vitu zingine. Jua hata Mungu apendi. Mungu anapenda tukiwa wasafi. Ukienda huko pigwe na chupa itakuwaje ndugu yangu? Umeenda huko umepigwa na chupa, tulikuwa unaenda atunaenda ku win souls. Kumbe at the end of the day unakuta pia umeumia ndugu yangu itakuwaje? Si unaona ni vibaya. So serve Mungu kwa kanisa, enda kwa streets. Heri uende kwa streets, ueneze neno, piga muziki huko, eneza neno huko. Pia huko utapatana na wasi watajua God. Hiyo ndio kitu ya maana. Na show gani ushae perform kasema hapa nimeua? Manzee ni mingi show mingi sana. Kwanza favorite show yako ilikuwa gani? Manzee ni mingi hata siwezi sema. Siwezi ni mingi kwa si mimi nimeanza kuperform
2009, 2010, hizo nimekuwa nikiperform. Yani nimeperform show mingi sana yani. Na nashukuru Mungu kwa hiyo. Na nashukuru Mungu pia nimepatana na wasee wa bigi. Akina Mashimwana, nimepatana akina Bahati, tumeperform the same stage. Na tulikuwa na perform tu, tulikuwa nafanya kazi ya Mungu. Na hiyo ndio kenye umi unifurahisha. Sasa tukiongelea hapo kazi ya Mungu hapo sasa hapo kazi ya Mungu. Unaweza fanya show ya free sahi. Unasikia pale internet wanasema oh mimi siwezi fanya kazi ya bure, show ya bure mniite nifanye show ya bure wasanii tuko na mahitaji. Wewe kama Miracle Kevin unaweza fanya show ya free? Mhm, ina depend show nenda kuifanya wapi. Ina depend sana. Kama tunaenda maybe ku support wasee, maybe tukusupport nini, uje pia na depend. Maybe kama unaenda ku maybe kama children's home hivyo, hiyo naweza kubali kujitolea. Lakini wenyewe hata unywe vizuri ukuje uangalie. Wasanii wanaumia. Sasa wasanii wanaumia. Unakuta msanii ana spend a lot of money. Tuna spend a lot of money ku make projects kwa kuanzia kwa audio, kwa video, kwa marketing. So wasanii wanafaa understand. Si vizuri kuchukulia wasanii hivyo, unawachukulia tu poa, unawatreat venye fai. So mimi siwezi support hiyo. Ati saa msanii akuje kwako umtreat hivyo, muache aende, anaenda aje? Na maybe hata kuja kwako amekuja maybe na gari nini, mafuta atapata wapi? Si unaona? So mimi naweza ambia hao kama ni mapasi ama au ma event organizers na ma promoters waangalie mambo ya wasanii sana. Wasiache wasanii. Wasanii wanapitia manzi. Wengine wanashikwa ni depression, wengine wanajiua. Na si vizuri. So wa support wasanii. Kama msanii anakuja kwako angalia, toa kitu, mpe kitu manzi. Hata kama ni appreciation, msanii ataona anafanya kitu. Unaona? Ni hivyo tu. Hata Mungu alisema talanta zetu zitatulisha. Hiyo ni kenye imeandikwa kwa Biblia. Talanta yako itakuketisha na wafalme. Mungu akusema hivyo ati saa msanii akuja tu atumike hivyo, ama talanta yako ikuje ikuumize, inafika mahali bako unaanza kuomba. Si mzuri. So hawa wasee waangalie mambo, na waangalie mambo ya wasanii sana. The moment kama hapa Nakuru wakifanya hivyo, industry itapanda. Industry yetu itakuwa in another level. Ndio. Sasa pia kuna upcoming artists ambao pia nilikuwa nasikia wakiongelea mambo ya branding. Msanii ameka for 1 year anataka lipwe. Does that make sense? As in msanii amekuja 1 year ameka kwa industry. Alafu pale ameanza kuclaim mimi sifanya share free na jaji brand. Unaona aje share branding? Hii share branding ina depend tu na venye msanii anajichukulia na kazi anafanya. Bora tu msanii hata kama ni yo basi 1 year ameka, afanye muziki mingi, afanye muziki mzuri. Once unafanya hivyo, hata wewe mwenyewe utalalamika. Utakuta tu vitu tu zinawaka. Hata wewe mwenyewe utaambia watu ati sasa mimi siwezi fanya show bure. Utakuta tu hizo show zenyewe zinakulipa. Juu kuna wasanii, hata ukiangalia industry, kuna wasanii wamekuja juzi hapa. Unaona sasa hii penye life yao iko. Unaona life imechange. Ina depend tu na kazi. Bora unafanya kazi ya wasio wanapenda na muziki itakulipa. Muziki itakulipa. Tukiongelea history ya muziki itakulipa. Kuna venye internet imekulipa? Mi internet imenilipa ndugu yangu. Inakusaidia aje kukujibrand? Mi internet inanilipa kwa sababu kwanza nyimbo zangu nilikuwa na EP ilikuwa inaitwa Baba ni Wewe, nimefanya vizuri sana. Nashukuru sana mafans wangu walinisupport. Wenyewe nimeona outcome yake imekuwa nzuri sana. Hiyo EP imefanya vizuri sana, na pia nyimbo zangu zenye ziko kwa YouTube. Big up to my director Sisa Manzi, kana naona alifanya kazi mzuri na imechangia sana. So kenye mimi nasema muziki nalipa once kama umeamua pia kujitolea wewe, una register nyimbo zako. Once una register nyimbo, unaweka wimbo Boomplay, unaweka wimbo Spotify, muziki itakulipa. And what is your favorite song to perform? Kwa nyimbo zangu zote. Ni mpya. Mpya hii. Ni mpya Manzi. Nimefanya kwanza nashukuru God, nimefanya kitu tofauti Manzi. Sijaifanya hiyo, sijaimba na lugha yetu ama. So nimefanya kitu tofauti na feel poor as nikisikiza wimbo nasikia tu vizuri. Si kenye nimekuwa nikifanya. Unajua nimeimba sana na Kiswahili hivyo. So round hii nimefanya kitu kitofauti. So na feel, yani na feel tu poor. Na saka uvinyo kwa industry usanii, kuna ule msanii au msanii ambao unamezea mate ama ule ambao unamchumbia? Kumchumbia msanii? Mimi simchumbii msanii yote. As in
si famous artist yani ule ule famous artist ambao unamchumbia ama unamcrashia. Crash hii hapa. Hapana. Yeah. Mimi napenda tu muziki mzuri, lakini sijafika hapo kwa kuchu ati sati crash nini. Hapana. Hiyo hapana hiyo. Eh? Ujawahi? Ujawahi kabisa. Lakini ni hapo kitambo kitambo maybe. Kuna chumbia nani? Kitambo kitambo kuna demu mwingine alikuwa anaitwa Gabriel. Alikuwa anamwonaga tu hivi. Hiyo kitambo kitambo tu Avril. Alikuwa ananifreshaga lakini kama nasikia manzee, ni bibi ya mtu sahi, ni bibi ya mtu. Eh, ni... lakini unajua maybe Disney yake jafika, maybe wewe ndio Disney yake. Eh? Manzee yake lishafika joshaolewa, mtu uko kwa familia, kuna mto hii wanaendelea vizuri. Rings iko hapo naweza break your ring. Hapana, mimi siwezi vunja ndoa. Kwanza mimi wacha nikwambie za ndoa kitu moja na wasio wajue. Mimi tu ni dem, as in maybe ni approach dem ama maybe dem aniambia tu akona mtu. The moment ameniambia hivyo story, mimi story sitakagi, nafungaga hiyo story. Cause mimi naheshimu ndoa na heshimu relationship za watu. Sitaki mtu mwingine aumie ama shikwe na depression sababu yangu ati ameachwa. So mimi naheshimu sana, na hapo hivyo ndo unapata vijana wengi wanaangamia. Cause unakuta jamaa amenyang'anywa dem, akishanyang'anywa dem anaenda anashikwa na depression, anakunywa right and right na ana dead. Si unaona si vizuri. So mimi the moment nasikia ati dem ni dem ananiambia tu I'm taken. Bas mimi story huwa nafu. Mimi naweza kuwa taken for granted pale. Usikose kujituma. Hapana, mimi hapo na huwa naheshimu sana. Huwa naheshimu. Ni heshima ni kitu ya maana. Unaheshimu tu venye amesema hivyo. Na unaendelea. Juu dunia ni kubwa, watu ni wengi. Eh. Na ushawa ijiingiza kwa shida yote. Ha? Sorry. Ushawahi jingiza kwa nini kwa shida? Mhm. Ushawahi jingiza kwa nini yote kwa shida yote? Any problem. Mhm. Ushawahi jingiza kwa shida yote? Kwa shida yote kama yani kama msanii je pia pale kuna shida ya hapa na pale? Maybe kuna makosa yamefanyika. Kujingiza kwa shida ni obviously kosagi man. Hii ni dunia. Unajipata ilikuwa shida gani? Ilikuwa kubwa ama shida ndogo ndogo? Shida. Nishajiingiza pale kufungua nyumba kama msanii. Unajua pia sisi wasanii pia tunafungua nyumba. Nikitumeruhusiwa pia. Juu mapato ama shida za hapa na pale. Pale kazini umefukuzwa. Manzee mimi kenye naweza sema kujiingiza kwa shida sidhani, lakini nimepitia shida. Shida na unajua shida ni nini? Umekula shida. Najua kulala njaa ni nini? Najua kukosa kazi ni nini. Najua Yeah. Najua hizo. Sasa advice gani unazopatia wale wasana kusikiza pale kwa usanii? Usanii ni mse tu yani, kama ni kenye unapenda na una feel God ameweka ndani yako, wewe fuatilia tu. Fanya research nini, tafuta ma producers, tafuta wasanii wenye wako ndani ya music na utakusaidia. Push tu. Usikate tamaa, push. Mtu ajui time yake. Unajua kila mtu atakao amepewa time, kila mtu ana zamu yake. So una push tu, unafanya kazi mzuri na siku moja itajipa. Ipo siku itajipa. Sasa tukiongelea hapo mambo ya usinini kwa producer sasa. Una describe aje screen yako, kazi yako vinafanya? Ku describe aje? Kwa kazi ya unao pale kwa producer mimi kuna general, for example kuna beat mimi natengeneza hip hop. Mimi sana nafanya Swahili sana. Swahili urban music nafanya sana. So na kuna muziki yenye mimi sifanyi. Muziki wote ule mimi nafanya. Yeah. Juu ni kenye azini mimi napenda music. Napenda reggae, napenda Swahili music, unaona? So ni kenye music tu yote mimi nafanya. Sasa tupatie advice ya mwisho pale wasanii wa kusikiliza mafans wako. Mafans wangu nawaambia manze mkip mzidi kusupport nini industry, mzidi kusupport wasanii. Mzidi kusikiza muziki zetu. Mzidi tu kutufuatilia na kusubscribe. Msanii akikwambia umsubscribe ama blogger ama wasi wote wenye kuna channel za una support tu manzi. Cause the moment hata unafanya hivyo pia wewe kenye unafanya Mungu anakubariki hapo. Social media handles zako ni gani? Social media handles pale. Social media simanzi Miracle Kevin, Miracle Kevin, Miracle
alafu kuna hapo kakitu, alafu Kevin, alafu one. Miracle Kevin one on Instagram, and then some Miracle Kevin kila mahali. Kila mahali Miracle Kevin manze. YouTube, Facebook huko. Though Twitter singiagi sana lakini niko huko. Sawa sawa manze, likuwa amazing. Lakini before Miracle Kevin ondoke, tupatie freestyle moja, ngoma mpya ambayo una plan kudondoa, hiyo ya Lamu Merwa ama Lamu Jonyol. Our father, wazazi wanapiga magoti kuombea wana. Oh, oh, oh. Jomakare, daromana gik makelo kweth, keno majoricho, to okon gimoro. Dongu neno kanyola duto nigiwaki, luoro ruoth nyasaye, echakruok marieko. Amazing, amazing, amazing. Ilikuwa awesome manze Kevin kujana na studio sana Sector TV manze. Usikose kusubscribe uchini na kwa social media zake handle, uweze kumfuatilia na uweze kumfollow manze. Na kidogo kidogo tu manze, kesho leo tuko date ngapi? Tuko date 5 manze, tuko date 5. Kesho date 6 manze, video na drop pale YouTube, and then wimbo iko kila mahali in all digital platforms, and search tu Miracle Kevin utapata wimbo inaitwa Lamo Jonyol na nyimbo zingine, na najua zitakubariki sana. So enda pale YouTube, subscribe sai, cause kesho tunafanya mambo amazing manze. Kesho saa 6 ngome imedrop pale. Yeah, subscribe na usikose kushare maze. Sanaa Sector TV, the ray of artists. We got you covered.